nawe mwenzangu nakushauri ujitoe kwa Mwokozi Yesu, ndiye bima pekee ya salama. Na mimi nimeanza, nimeanza maisha mapya. Na mimi nimeanza, nimeanza maisha mapya. Sasa nimeamua kujiwekea bima, bima ya maisha yenye usalama. Sasa nimeamua kujiwekea bima, bima ya maisha yenye usalama. Yesu ni bima yangu ya maisha salama, nitamfuata mpaka nifike mimi. Yesu ni bima yangu ya maisha salama, nitamfuata mpaka nifike. Shikeni neno lake, maana hajui siku ajapo Bwana. Kesheni mkiomba, shikeni neno lake, maana hajui siku ajapo Bwana. Mwenzangu kesha, wakati umefika. Achana nayo mambo ya ulimwengu, shika neno lake Bwana upate kuokoka. Furaha ya milele ya atungoja. Amka uliyelala, Bwana atarudi mara. Dalili zimeanza kuonekana. Amka uliyelala, Bwana atarudi mara. Dalili zimeanza kuonekana. Mwenzangu kesha, wakati umefika. Achana nayo mambo ya ulimwengu, shika neno lake Bwana upate kuokoka. Furaha ya milele ya akungoja. Tujiwekeni tayari, tusije tukaukosa uzima wa milele ajapo Bwana. Tujiwekeni tayari, tusije tukaukosa uzima wa milele ajapo Bwana. Mwenzangu kesha, wakati umefika. Achana nayo mambo ya ulimwengu, shika neno lake Bwana upate kuokoka. Furaha ya milele ya akungoja. Baba, umeinuliwa.
Amen kanisa. Napenda ana Bwana amekupa uzima, tumekupa nyumbani mwa Bwana. Amen. Ni muda wa kusifu Bwana kupitia tenzi. Tutaimba namba 22 na 23. Shirikiane toa sauti wana Mungu. Amen. Kareni tembea, kareni Usifiwe msalaba wa Yesu, usifiwe kaburi.
nitasimama hivyo mimi nitaomba Mungu, nitamuomba Mungu. Baba, natukuza jina lako tena kwa ajili ya kuendelea kutupa nafasi ya kuwepo mbele zako Bwana. Baba, sasa tunaingia kwenye kipengele cha pili, nayo ni ibada yetu kuu. Baba, endelea kusema na mioyo yetu, sema na nafsi zetu, sema na roho zetu, sema na maisha yetu Bwana, sema na taifa letu, sema na mataifa yote, maana neno lako ndio hitaji Baba wa rehema ya mioyo ya watakatifu wako. Neno lako Baba iongoze watu na kuelekeza katika ufalme wako na ujio wa Yesu mara ya pili. Neno likipata kuhuisha watu, neno likiwafufua watu, neno likiwaponya watu, neno likiwaumba watu, neno liumbe uchumi wa taifa letu, neno liumbe afya ya viongozi wetu, neno liumbe uchumi wa mtu mmoja mmoja, na neno ilete amani katika taifa letu na katika mataifa yote. Na Baba mweza wa yote, nisimama hapo mbele za watakatifu wako, sema na watakatifu kupitia kwangu Baba, nisiseme yaliyo kwangu bali mtumie kama chombo chako. Asante Jehova mweza wa yote, maana neno lako litakuwa na macho, na neno Baba wa rehema litagusa maisha ya mtu mmoja, naye akiondoka hapa tofauti na jinsi alivyofika, na hata wale wanaotupatia kutoka nchi za wabeni. Kumbuka kuna wale wanaotufuatilia Baba wa rehema wakiwa Uingereza, wakiwa Ufaransa, na wakiwa Baba Marekani, wanaotupatia wakiwa katika bara la Asia, Baba wanaotupatia katika mabara zote. Baba umbali isiwe ni kikwazo, bali katika neno lako Baba wapate kukombolewa, wapate kufunguliwa, wapate Baba kuhuishwa, wapate kuumbika tena upya. Na katika jina la Yesu Kristo naomba, na mtu mmoja aseme haleluya. Haleluya. Amen. Basi hebu keti katika uwepo wa Mungu, ukae katika uwepo wa Mungu. Nitasema nawe kwa machache. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tupo kwenye kitabu cha Wafalme wa pili, na tumefanikiwa siku ya Ijumaa kuingia ama kupitia sura ya 14, lakini tukiwa sasa katika taifa la kaskazini, tumefikia mfalme wa 14 akiwa ni mfalme Zekaria, ambayo yeye alitawala miezi 6. Lakini upande wa taifa la kusini tuko katika mfalme Uzia, na akiwa ni mfalme wa 10 wa taifa la kusini. Kwa nini naongelea habari za taifa la kusini na taifa la kaskazini? Nasema hivi mtakatifu wa Bwana, hebu nisikilize kwanza kwa mfupi. Unaposema agano la kale, sema agano la kale. Sema agano la kale. Watakatifu wa Bwana, agano la kale. Ni agano kati ya Mungu na taifa moja, taifa la Israeli. Na agano jipya ni agano kati ya Mungu na mataifa yote. Sasa unaposema habari za agano la kale, unasema kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki. Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki ni vitabu 39. Na ukianzia kitabu cha Mwanzo, baada ya habari za uumbaji, moja kwa moja kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni mwanzo wa taifa la Israeli. Na kuanzia Mwanzo sura ya 12 mpaka Malaki sura ya 4 inaongelea taifa moja, nayo ni taifa la Israeli. Sasa watakatifu wa Bwana, nataka leo ujue umuhimu wa taifa la Israeli. Kwa nini tujifunze habari za taifa la Israeli? Kwa nini mimi nifundishe habari za taifa la Israeli? Kwa nini mimi kama muumini wa sasa ni vizuri nijue habari za Israeli? Mungu ufanya kazi kwa mpangilio na mpango maalum. Mungu alipomuumba mwanadamu, mwanadamu aliyeumbwa na Mungu alimuasi Mungu, alimkosa Mungu, na dhambi zikampeleka mbali na Mungu.
Sasa, Mungu kwa sababu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake na akamshirikisha kutawala pamoja na yasema mimi ni mtawala pamoja na Mungu. Mimi ni mtawala pamoja na Mungu. Mimi ni muumbaji pamoja na Mungu. Umeona kazi ile ya uumbaji, Mungu akawa amemrithisha mwanadamu ili aiendeleze. Lakini sasa unaposoma kwenye Mwanzo sura ya 3, unaona moja kwa moja kuwa mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu iliharibika pale kwenye bustani ya Eden, wakati mwanadamu alienda kinyume na agizo la Bwana. Agizo la Mungu ilikuwaje? Unaposoma Mwanzo sura ya 2, unaona Mungu akipanda bustani upande wa mashariki, kisha anamuumba mwanadamu ambayo alimuumba mume, akamweka pale kwenye bustani ya Eden ili apate kulitunza na kuitisha na kuilima. Lakini Mungu akamwambia kuwa waweza kula katika matunda ya miti yote ya bustani ya Eden kasoro mti wa mema na mabaya, maana lakini ilikuwa ni kifo cha kiroho kwanza, alafu ingekuja kuleta kifo cha mwilini. Ndio maana baada ya hapo sasa kwenye sura ya 4 tunaona mwanadamu wa kwanza akufa alikuwa ni Abeli, lakini akiwa ameuawa na ndugu yake. Lakini kwenye sura ya 3 Mungu akasemaje? Mungu akasema ya kuwa uzao wa mwanamke atamponda kichwa cha joka. Umeona sasa, Mungu akaweka mkakati tangu mwanzo kabisa ya kuwa angekuja kutokea yule ambayo angezaliwa na mwanamke pasipo kuwa na mahusiano na mwanaume. Umeona, wewe ubinu wako umepata kutoka kwa baba yako, maana umezaliwa na mama wa kutoka sehemu fulani na baba wa kutoka sehemu fulani, na hiyo ndio inayepelekea sisi kupata kurithi dhambi. Yesu hakuwa na dhambi ya kurithi. Kwa sababu Yesu alifanya nini? Kwa sababu Yesu yeye alizaliwa na mwanamke. Aina yote. Sasa Mungu akaanza kutafuta jinsi ya kuja kumpata huyo Kristo, ama mbegu ambayo ingepata kupandwa na kutokea nini? Mavuno mengi. Umeona mkulima anafanya nini? Mkulima huwa anaandaa shamba. Yawezekana akaingia akakatakata miti, alafu akaanza kumoa vile visiki. Baada ya kumoa vile visiki, akaandaa shamba vizuri. Baada ya kuandaa, mkulima upanda mbegu ambayo saa ingine ijafika hata gunia moja, saa ingine ijafika hata debe moja, saa ingine hajafika hata kilo 5. Yawezekana mkulima akapanda mbegu za mahindi ambao ni kilo 2 ama 3, na anawezekana akapanda hata kama ni kilo 5, akapanda karibu heka moja. Lakini je, anapovuna anapata kiasi gani? Utakuta anapata magunia mengi. Sasa Mungu akaamua sasa ya kuwa atafute jinsi ya kupata mbegu ambaye angekuja kupanda ili apate mavuno mengi. Ndio maana unaposoma kwenye Yohana sura ya 3 na mstari wa 16 inasema ya kuwa hata Mungu akaupenda ulimwengu ama dunia, na akatoa mwanae wa pekee ili kila anayemwamini asipotee bali afikie toba ya kweli. Sasa Mungu akaamua ya kuwa atafute taifa moja, na hili taifa Mungu akaanza kulitengeneza. Akaitengeneza kupitia nani? Akaanza kutengeneza taifa hilo kupitia kwa Shem, hatimaye kwa Ibrahim, hatimaye kwa Isaka, hatimaye kwa Yakobo, hatimaye kwa nani? Ni watoto wake Yakobo ambao walikuwa ni watoto 12. Hao watoto 12 walikuwa ni Rubeni, Simeoni, alafu nakuja Yuda.
Isakari, Zabuloni, Dani, Naftali, Asherai, Gadi, na unakuja kwa Benjamini, unaenda kwa Manase, unaenda kwa Ibrahim. Haa, makabila kumi na mawili ya katengeneza taifa la Israeli, lakini kumbuka ya kuwa Mungu akafanya agano na taifa hilo. Ebu naomba nitakwenda haraka, naomba nataka mtu mmoja ajue kinachoendelea. Umuhimu gani wa kusoma agano la kale? Agano la kale yote ukienda kwenye kitabu cha Isaya, anaposema habari za binti mwanamke, ama kitabu cha Ezekieli anaposema kuwa mwanamke ambaye alifunga ndoa na mume wake kisha akawa mzinifu, akafanya uzinzi, na adhabu yake itakuwa kubwa sana. Umeona kuna wakati mwingine tunasoma vitu vingine kwenye Biblia, lakini anayefundisha achupe tukua nafasi yake na kuweka msingi mzuri, hatuwezi tukajua. Na hakuna anayetufundisha habari hizo. Mimi nimekaa katika neno la Mungu, najua watu wengi sana wanakuwa kama kondoo waliopotea, kwa sababu hakuna siku utachukua mstari mmoja ukafundisha mshirika akapata kuelewa. Nilijitahidi sana kujua Biblia, lakini kwa kusoma mistari niliambulia patupu. Niliambulia kushika maandiko ya mistari mingi pasipo kuwa na msingi, kiasi kwamba ukiulizwa swali unabaki njia panda. Ndio maana nasema hivi, Mungu anaichagua taifa la Israeli. Taifa la Israeli ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kivuli. Sema taifa la Israeli ilikuwa kivuli na picha ya kanisa la Bwana. Umeona sasa, kumbe kivuli cha sisi kuketi hapa sasa hivi ilikuwa ni taifa la Israeli. Ndio maana unaona sasa taifa la Israeli Mungu akawapeleka kwanza utumwani na wakafanyika kuwa taifa. Ndipo Mungu sasa anawatoa kule Misri. Lakini ebu kwanza ni kuonyesha jinsi Mungu alipotengeneza taifa hilo, ili ujue kabisa kwa ninaposoma kitabu cha Zekaria nasoma habari za Israeli, ninaposoma kitabu cha Malaki nasoma habari za Israeli, ninaposoma kitabu cha Mhubiri nasoma habari za Waisraeli, ninaposoma kitabu cha Ezra nasoma habari za Israeli. Mimi lazima ujue ya kuwa nyumba inavyotaka kujengwa, nyumba huanzia kwa ramani. Ramani hiyo inakuwepo kwenye karatasi, kisha ramani mwandishi anaichora ramani kwenye ardhi. Umeona nyumba hii jinsi ilivyojengwa, ilichorwa ramani kwanza na vipimo vinavyoeleweka. So ina maana nyumba hii, mtu ambao ni mtaalamu wa kusoma ramani angeiona ramani bila shaka kwenye kichwa chake angejua nyumba itakuwa hivi. So nyumba imejengwa juu ya ramani. Ndio maana Israeli ilikuwa ni ramani ya wokovu. Israeli ilikuwa ni ramani ya waumini. Israeli ilikuwa ni ramani ya kanisa la Bwana. Ndio maana agano jipya lote linasema habari za kanisa la Bwana. Zinasema habari za Yesu Kristo. Zinasema habari za ukombozi. Zinasema habari ya muunganiko kati ya wokovu ama wokovu mtu aliyeokoka pamoja na Mungu. Sasa hebu nikuonyeshe jinsi Mungu alipoanza taifa hilo. Hebu naomba nisomee kwenye Mwanzo 12 anzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Nasoma kwa kurukaruka maana naweka msingi, maana mtu mwingine hajui ya kuwa tumefikaje kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 14, ili uone alafu nikupe picha, alafu moja kwa moja tutumie hiyo kivuli kupata kuomba na maisha kutumoka. Hebu soma kwa jina la Yesu. Mwanzo 12 kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Ndio. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wa kubariki. Dunia watabarikiwa. Sema katika wewe. Jamaa zote za dunia watabarikiwa. Je, alisema Israeli tabarikiwa? Alisema Israeli tabarikiwa? Hey, kumbe wewe una muunganiko na Ibrahim.
Kumbe wewe ni mtoto wa Ibrahim. Amen. Wewe. Sasa. Imekuwaje wewe na muunganiko na Ibrahim? Imetokea nimekupa kipaza sauti sasa hivi ili sasa wewe upate kujieleza jinsi unapokuwa na muunganiko na Ibrahim. Unaweza? Sasa Mungu anaamua amuite Ibrahim, anamwambia toka katika ndugu na jamaa zako, nenda katika inchi utakaye kuonyesha. Lakini Ibrahim akujua ya kuwa anakwenda kwenye inchi gani, anafungasha mizigo yake. Wanamuuliza, unaenda wapi kaka bwana? Anasema, bwana hapana, mimi naondoka bwana. Unaenda wapi? Sijui. Akachukua mke wake, akachukua Lutu, akachukua na vitu vyake, akaanza safari. Anatembea ajue anakwenda wapi. Hatimaye akakatisha katikati ya Kanani mpaka akafika Shekemu. Hebu endelea sasa chini kidogo ili uone niweke msingi kwa mtu mmoja ambayo habari hizi hakika yake ni usiku wa kiza kwake. Biblia imekuwa ni usiku wa kiza kwetu kwa sababu we are reading the Bible but there is nothing which is making it to be transparent in our lives because there is nobody who is able to explain it for us. But here is the Lord and he is about to do something great in the world. Hebu soma chini ili mtu mmoja aone alitokaje, akaendaje, akafika wapi. Na nikuulize, kwa nini usipojua mahali ambapo Ibrahim aliyekwenda moja kwa moja na kufika pale na kumjengea Bwana madhabahu, je, eneo hilo ilikuwaje? Ilikuja kuwa ni sehemu muhimu sana. Lakini je, sasa hivi iko wapi wakati huu? Tunayo uwezo wa kufuatilia maeneo yote pale Israeli na kuona ilikuwaje zamani na sasa hivi inaitwaje. Na hili ni jambo jepesi maana ipo ndani ya Biblia, lakini tutajuaje pasipo kwenda hatua kwa hatua, mstari kwa mstari, kitabu kwa kitabu, agano kwa agano? Je, tutafikaje? Ndio maana hili ni jambo ambayo ilitulazimisha sisi wana wa agizo kuu tukaamua tuanze sufuri. Ndio maana sisi watu wanaweza kusema, kanisa gani hili ambao Biblia mnachokonoa chokonoa? Nasema hivi, kama ni maisha yetu, shetani amechokonoa kweli kweli. Sema, shetani amechokonoa kweli kweli maisha yangu. Na mimi nachokonoa chokonoa Biblia. Lazima tuchokonoe Biblia, maana kama ni maisha yetu, shetani ameshachokonoa chokonoa, si ndio? Kama ni redio kachokonoa chokonoa kata waya zote. Ndio maana na si lazima tuchokonoe Biblia ili sasa kuchokonoa Biblia iunganishe maisha yetu. Hebu nisikie amina kubwa. Nisikie amina kubwa. Hebu twende. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Sema, Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Nami nitakwenda jinsi Bwana atakavyoniamuru. Nami nitakwenda jinsi Bwana atakavyoniamuru. Sitafanya jambo lolote pasipo kuamriwa na Bwana. Nitafanya jambo lolote pasipo kuamriwa na Bwana. Nione mtu ambaye yuko tayari kuanza na Bwana kuanzia leo. Nasema hivi ili tumshinde shetani. Shetani anajua kabisa ni gia gani tunayekwenda naye. Unapotaka kutoka kwenda kwenye ofisi yote, wa asubuhi umeshamaliza, nenda magotini mwambie Bwana, tangulia mbele yangu mimi nikufuate nyuma. Ukienda pale bila shaka kabla yule Bwana yule mtu hajakuona, atamuona Bwana kwanza, atatenda kama unavyotaka. Maana atamuona Bwana, akikuona atakupigia saluti ama atakwambia kwa Bwana imeshakuwa. Hata kama ni jambo uliyetaka tu akuwekee signature, ataweka, maana Bwana ametangulia mbele yako. Unachofanya kwenye maisha yako kwa wakati huu, anza na Mungu, tembea kama Abraham alipotembea. Maana Abraham alitembea katika mtembeo wa Mungu kumuongoza. Na mimi nasema hivyo, hakuna anayeanza na Mungu akaangamia. Wewe ni mfanya biashara. Lakini kuulize, mara ngapi unaomba kwenye biashara yako? How many times do you pray in your business? Watakatifu wa Bwana, kama kuna watu hawaombi kwenye biashara zao, ni watu waliokoka walokole. Ni kweli sio kweli? Anaingia pale asubuhi, anapiga zake chai, anaondoka. Wewe nenda hata maeneo mengine, utakuta waimani nyingine wao ukifika pale unaanguka na kufungua duka, anakuruhusu ingie. Anakwambia kaa kando kaa pembeni. Anamalizana na biashara, anamalizana na Mungu wake kwanza. Lakini wa Kristo mpaka biashara iweze kwenda vibaya, sasa umuone sasa anaanza kulia sasa, baba,
Baba imekuaje? Imekuaje? Imekuwa kwa sababu nianza na Bwana. Sema nitaanza na Bwana. Nitaanza na Bwana. Hata mwanafunzi anayesoma sipoanza na Bwana atakuwa ni wa mwisho. Ni aibu kubwa sana mtu aliyeokoka kuwa ni wa mwisho darasani. Nini? Biblia inasema ya kuwa utakuwa kichwa na sio mkia. Sema nitakuwa kichwa na sio mkia. Nione wanafunzi wakipunga wakisema haleluya. Wanafunzi wakipunga na kusema haleluya. Wewe mwanafunzi, wewe uniletee namba mbaya sasa. Nakusubiri sana. Nakutega sana. Kwa sababu gani? Wenye haki wa Bwana watakuwa vichwa na sio nini? Lakini sasa Bwana mwenyewe hayupo ndani yako. Ehe, twende. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliopata huko Harani. Wakatoka ili kwenda nchi ya Kanani na wakaingia katika nchi ya Kanani. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu mpaka Mwaroni wa Mo. Na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Wakanani siku hiyo walikaa katika nchi ile. Nitaka nikuonyesha kuwa Mungu alimpeleka Ibrahimu mahali ambapo palikuwa na watu. Watakatifu Bwana, mahali Mungu anataka kupeleka kuna mtu pale. Mahali Mungu anataka kupeleka kuna mtu pale. Kama ni biashara, kuna naye fanya biashara pale. Mungu anampeleka Ibrahim mahali ambapo palikuwa panakaliwa na Wakanani. Lakini Mungu, una upendo kwa Wakanani? Una upendo kwa watu wao wakati uliwaumba? Hebu sikiliza kile ambacho Mungu alimpeleka pale, akamwambia kwa Bwana, wewe utapumzika na baba zako kwa amani kwa umri uliendelea, lakini sitawapa watoto wako inchi kwa wakati huu. Kwanza nitahitaji kwanza dhambi zao zifikie hukumu, alafu ni wahukumu ni waondoe. Lakini Mungu alipanga atumie watoto wa Ibrahim kama fimbo ya kuhukumu taifa la Kanani. Umeona sasa, inchi hiyo ilikuwa imekaliwa na Wakanani, lakini sasa wanatolewaje? Akili yako ya kuchukua Biblia kama kitabu cha historia. Biblia sio kitabu cha historia. The Bible is not a story book. It is the word of God. Unless you take it in that point of view, that is when you can understand the Bible. The Bible is not a history book. It is not about the past events. It is about how people were having the connection with their God and the way they were trying to go before their Lord and the way the Lord was closer to them. Hebu twende kwa jina la Yesu. Amen. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Umeona, anaambiwa wewe, wala wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa, lakini ukiwa na umri uliyefanya nini? Uliyekamilika. Sema na mimi. Nitamaliza safari yangu salama. Sitakufa katika umri mdogo. Nitakwenda kwenye umri uliyeendelea. Kwa jina la Yesu. Muone sasa, Mungu amependezwa na Ibrahim, ndio maana namwaahidi ya kuwa yeye atakwenda kwa amani, atalala na baba zake, lakini katika umri ya uzee. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu litakuwa na nafasi kwenye mwili wako pale unapoelewa neno hilo kwa undani ama vizuri. Hebu tuende. Na kizazi cha nne kitarudi hapa. Maana hujatimia uovu wa Amori bado. Umeona? Anawaambia, anamwahidi Ibrahim ya kuwa yeye bila shaka atakufa katika umri mzuri uliendelea. Lakini anamwambia kuwa kizazi chake cha nne, kizazi chake cha nne ndicho kitakachofanya nini? Ataimilikisha taifa hilo, maana kwa wakati huo bado dhambi za Waamori. Waamori walikuwa ni wakina nani? Makabila yote na mataifa yote yaliyetengeneza
Kanani ama taifa la Kanani waliitwa wa Amori. Unapokona neno wa Amori ni wote waliyekuwepo wa Kanani, wawe ni Wahitu, wawe ni Waebusi, wawe ni Wagirgashi, hao wote neno moja iliyowajumuisha ilikuwa ni wa Amori. So kumbuka, Mungu anapanga kuanzisha taifa la Israeli ambao kupitia taifa hilo angekuja kutengeneza misingi ya kanisa la Bwana ama misingi ya waumini wa Bwana, lakini kupitia taifa la Israeli. Lakini anaanza na mtu mmoja, tena namwambia kwa subiri kwanza. Subiri kwanza, nimekuonyesha lakini sitakupa sasa hivi, lakini lazima watoto wako kwanza waende utumwani, maana hayo dhambi zao hazijafikia hukumu. Nilikuambia kwa agano la kale ilikuwa ni agano ambayo dhambi ilipimwa, ikifika wakati wa hukumu yake Bwana alihukumu. So Bwana akaisaza kwanza, ina maana akasubiri kwanza mpaka dhambi za wanani, dhambi za Wakanani ama wa Amori ikafikia hukumu yake. Lakini hebu tuende sasa tuone sasa. Hebu sasa fungua kwenye Kutoka sura ya kwanza ili uone sasa. Tayari Yakobo alishuka kule Misri na watu wangapi, na je taifa la Israeli ikafanyikaje? Hebu fungua sura hii ya kwanza, anzia mstari wa kwanza. Basi majina ya wana wa Israeli walioingia Misri ni haya. Ehe. Hao ni majina wa Yakobo walioingia Misri. Umeona sasa? Bado ilikuwa ni familia ya watu sabini, lakini kumbuka familia ya watu sabini ilikuja kutengeneza taifa kabisa kubwa la Israeli. Kwa sababu gani? Walipokwenda Misri, ilikuwa ni sehemu iliyopoa na sehemu yenye rutuba. Mungu akaweka sehemu nzuri yenye chakula, yenye maji, maana ilikuwa pembeni mwa mto Nile. Hakuna jinsi wangekosa maji, wangependa mahali. Na Wamisri wakawatenganisha wao wakae peke yao, na Waisraeli walipopata yani mahitaji yao yote, hatimaye sasa wakaongezeka, wakaongezeka. Na baada ya miaka 400 wanakuwa sasa watu zaidi ya milioni 3. Watakatifu wa Bwana wa kipindi hicho, hata watu 200 walikuwa ni watu wengi sana. So watu zaidi ya milioni 3 ikawa tayari ni taifa. Sasa Mungu baada ya kuwatengeneza na kuwa taifa, sasa anafanya mpango wa kuwatoa pale. Lakini unaona wanaingia pale wakiwa ni watu wanayetajwa na jina. Walipotoka walikuwa wengi kweli kweli. Hebu twende. Kila mmoja pamoja na jamaa zake walikuja pamoja na Yakobo. Uh-huh. Ruben na Simeoni na Lawi na Yuda na Isakari na Zablon na Benjamin na Dani na Naftali na Gadi na Asheri. Hey. Na nafsi zile zilitoka viunoni mwa Yakobo zilikuwa ni nafsi sabini. Watu sabini waliyetoka wapi? Watu sabini waliyetoka kule kule Kanani wanatengeneza taifa la Israeli. Hebu sasa soma Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza uone sasa. Nafuatilia ili uone jinsi Biblia iliyounganika ni kupeleke kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, alafu ni uone kile Mungu anataka kufanya, alafu twende nyumbani. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe. Huyo Musa alikuwa akifanya nini? Akichunga kundi la Yethro. Hebu endelea, ehe, kwa sauti. Kuhani wa Midiani akaliongoza kundi nyuma ya jangwa. Ehe. Akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horeb. Malaika Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niaone maono haya makubwa na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema. Umeona sasa yale maneno Mungu alimwambia Ibrahimu, ya kuwa kizazi cha nne nitakipandisha hadi Kanani, maana uovu wa Amori bado haijatimia. Umeona sasa, ninakuonyesha kwa Mungu sasa anakumbuka ile ahadi aliyomwahidi Ibrahimu, na kinachofuata anamwendea sasa Musa, anataka mtume Musa sasa aende wakawatoe sasa. Je, nani anakumbuka vizazi vinne vya Ibrahimu? Wa kwanza anakuwa ni nani? Kwanza inakuwa ni watoto wa Yakobo ambayo unasema Lawi. Wa pili anakuwa ni Kohathi. Wa tatu anakuwa ni Amram. Wa nne anakuwa ni Musa. Ina maana kizazi cha wakina Musa ndio kizazi cha nne Mungu aliyemwahidi Ibrahimu ya kuwa angewapandisha hadi Kanani. Nione mtu ambaye yuko pamoja nami akipunga hivi na kusema haleluya. Haleluya. Hebu endelea chini kidogo. Kisha pana nchi jayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanani na Mwiti na Mwamori na Mpelizi na Mhivi na Miebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimelifikiria, tena nimeona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hawa wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao? Tayari unaona hapo. Endelea chini ili uone jinsi Mungu alianza kutengeneza taifa hilo ambayo ilikuwa ni kivuli chetu. Sema Israeli ilikuwa ni kivuli chetu. Israel ilikuwa ni kivuli ama picha ya kanisa la Bwana. Unaona tulivyokaa hapa? Tumekaa hapa kama utimilifu wa taifa la Israeli. Nini? Wale walichaguliwa, lakini kama kivuli ama ramani ya kanisa la Bwana ambayo ingekuja kujengwa katika lile ramani. Endelea. Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hawa watu katika Misri, utamwabudu Mungu katika mlima huu. Umeona? Utakapokuwa umetoa wale wa Israeli Misri, ishara ni mtamwabudu Mungu kwenye mlima huu. Umeona sasa, mlima gani huo? Mlima wa Sinai, ama jina lingine mlima Horeb, ama jina lingine mlima wa Bwana. Ehe. Musa akamwambia, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, na wakiniuliza jina lake nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyomwambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, ambia wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Nenda ukakusanya wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu,
mkishikiliza neno langu kwa bidii na kulitii, hapo ndipo mtakuwa nini? Mtakuwa watu wangu. Je, wewe maagizo ya Bwana unayatii? Unayaweka kwenye matumizi? Bwana anasema yakuwa sio mwepesi wa kusema. Je, mbona ni mwepesi wa kusema? Bwana anasema yakuwa na vinywa vyetu visitamke maneno mabaya. Mbona wewe unatukana? Mbona wewe unasema watu vibaya? Mbona wewe unasengenya watu? Je, hujui kama taifa la Israeli waliochaguliwa na Bwana, walipomkataa Bwana, Bwana aliwakataa? Je, hujui kama Bwana atakukataa wewe? Agano jipya nasema kuwa katika vyombo kuna vyombo vya thamani, kuna vyombo visivyokuwa vya thamani. Umeona kwenye agano la kale Mungu anasema kabisa, nimewachagua kutoka katika mataifa na makabila, nanyi kama mtalitii neno langu na kuliweka katika matumizi na kulisikiliza kwa bidii, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu, mtakuwa thamani kwangu. Umeona sisi wa agano jipya tunaweza tukawa ni vyombo vya thamani, ni pale tunapokaa katika mapenzi ya Mungu, tunapoishi neno la Mungu, tunapotenda neno la Mungu, tunapopumua neno la Mungu, hipo ndipo utampendeza Mungu. Ukimpendeza Mungu, kile unachokitaka utakipata. Nasema hivi, achana na hizi baraka za kutaka, unataka baraka pasipo kutenda kitu. Oh mchungaji nibariki. Nikubariki kwa lipi? Baraka ni kaa kwenye mapenzi ya Mungu. Ishi neno, pumua neno. Wewe penda mema na mapenzi ya Mungu iko ndani yako, maana ni nini unachokutafuta? Na unachotafuta kipo. Mimi ninachokitafuta najua kabisa iko ndani yangu, iko ndani ya uwezo wangu. Ndio maana ninachotakiwa kufanya ni kulitii neno la Bwana, kusoma neno la Bwana, kulitii na kuliweka kwenye matumizi, maana hicho ndicho kilichowashinda wana wa Israeli. Na kama Mungu alikataa mzabibu wa kweli, je, sisi mzabibu mwitu, je, tukienda kinyume na Mungu, je, Mungu atatukataa? Atatukataa. Na kuna watu Mungu ameshawakataa. Je, nikuulize wewe, Mungu hajakukataa wewe? Je, una uhakika wewe Mungu hajakukataa wewe? Hebu nione mtu anayesema Mungu hajamkataa akiinua mkono juu akisema haleluya. Unayo uhakika Mungu hajakukataa wewe? Unayo uhakika Mungu hajakukataa wewe? Je, unafanya mapenzi ya Mungu? Je, unakaa kwenye neno la Mungu? Mbona unasukuma sukuma ni unasoma Biblia? Mbona hata kitabu kenyewe utaki kutaja wewe? Mchungaji, sitaki ugomvi. Kama ugomvi utakupeleka mbinguni, basi ugomvi unasaidia. Hebu mpigie Bwana makofi makubwa. Hayo labda mwempigie, hebu mpigie Bwana basi. Watu wakisikia habari za kuonywa dhambi huwa watu wananuna. Anasema hivi. Sitaki kumlani mtu. Navyosema ubarikiwe. Navyosema ubarikiwe. Ubarikiwe. Kama nimeweka mkono wangu hivi ubarikiwe, wakati wewe unatenda mabaya, ukai katika mapenzi ya Mungu, uishi maisha yanayompendeza Mungu, je, hii baraka aliyetamka juu yako inaleta nini? Laana. Inaleta nini? Laana. Pigia Bwana makofi makubwa. Kumbe wewe umeshaenda shule, wewe mwanagizo kuu. Lakini nani anayeelewa haya na kufundisha washirika? Ni wewe. Kama nikisema ya kuwa barikiwa wakati wewe unatenda mabaya, ina maana hii baraka ni sawa sana mimi napitisha hukumu juu yako, na hukumu ile lazima ikupige. Ndio maana watu wako makanisani wanapokea baraka kila siku. Pokea baraka, I receive. Lakini akitoka pale hawezi kutembea. Anatembea kama kana kama mtu ambaye amepigwa na shoti. Nini? Kapigwa na shoti ya nini? Ya neno la Mungu. Hujapigwa na shoti ya neno la Mungu?
amejua mchungaji, mimi nikitoka kanisani nikilala sipati usingizi. Shoti hiyo. Mchungaji nikitoka kanisani nachoka nashindwa hata kula mtoto wa mtu. Shoti hiyo. Mchungaji, acha kabisa nikikaa kwenye biashara wateja waji. Shoti hiyo. Mchungaji, mimi kila siku naenda hospitalini. Shoti hiyo. Nasema hivyo takatifu Bwana. Waisraeli ndio kivuli chetu na kipimo chetu. Unaposoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4, Mungu anasema ya kuwa wao walitakiwa wampende Bwana Mungu wao kwa nguvu zao zote, kwa akili zao zote na kwa mawazo yao yote. Muone sasa. Na wakaambiwa maneno ya Mungu walitakiwa waingiapo na watokapo wayataje, waketipo chakulani wayarudie, wafundishe watoto wao. Waliziandika baa kwenye paji la uso, waliziandika baa kwenye mikono, waliziweka baa kwenye milango. Lakini sasa hivi shika sana neno la Mungu. Neno la Mungu likae. Ndio maana imeandikwa, na neno langu likae ndani yenu kwa wingi. Yesu akasemaje? Mkikaa ndani yangu na neno langu likakaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtafanya nini? Unapotaka kuomba, kwanza hakikisha umekaa ndani ya Yesu. Kukaa ndani ya Yesu ni kuishi neno, lakini pia neno la Mungu ama neno la Yesu pia ikae ndani yako. Hapo ndipo kiombo tajibiwa. Chungaji, utaki niombe? Unayetaka kwenda kuona kiongozi kule unaendaga hivi hivi? Kuna wakati mwingine usahili kwenda mbele za Mungu. Na mnacho nifurahisha nayo, ukisha kasirika ndio naenda mbele za Bwana kuomba. Mwingine naomba analia na kuvukwa. Bwana, mimi hata sipendi staki. Kuna wewe unakwenda mbele za Mungu hivyo? Mungu ni mtani wako ama mjomba wako? Ukiona umegafilika usiombe. Tafuta kwanza amani, tulia. Tafuta kusoma Biblia na kupata amani kwanza. Maana hasira ya wanadamu haitendi haki. Unakasirika kwa sababu kuna yule mtu kakutenda mabaya, lakini Biblia inasemaje? Wapendeni maadui zenu, waombeeni mema anayefanya nini? Wanayewaudhi. Niona anayefanya hivyo. Niona anayefanya hivyo, hebu ni cheki vizuri wewe. Wewe. Nione tena mkono, maana mikono mingine naona kama imekauka vile. Nasipigie Bwana na kwa mikono kubwa. Sasa, hebu nikuonyeshe. Endelea kidogo chini na kuonyesha habari za Israeli, ambayo neno hili na kuhusu wewe, unatakiwa kipimo chako liwe Israeli. Kama Waisraeli walimtenda Mungu mabaya, Mungu aliwakubalia ama aliwatenda mabaya? Mungu aliwatenda mabaya. Ndio maana nasema kwa takatifu wa Bwana, tunao kila sababu la kukaa katika mapenzi ya Mungu. Mapenzi yake ni katika neno lake. Tuongozwe na neno lake, tuhuishwe na neno lake, tutaumbwa na neno lake, tutalindwa na neno lake. Anayeongea na wewe huyu ni miaka mingi kweli, hajaenda hospitalini, hajameza hata kidonge, lakini kila siku neno linamhuisha, neno linamuumba tena upya, neno linamuinua juu, neno linamkingia kifua. Hebu nisikie amina kubwa. Amina ya mtu ambaye inakuwa ni mwanzo mpya kwenye maisha yake kubwa. Amen. Bila shaka iwe ni mwanzo mpya kwenye maisha yako. Aliyesema amen, hii imefika mbinguni. Twende. Maana dunia yote pia ni mali yangu. Mungu anawakumbusha Waisraeli. Na hili ni jambo ambalo hata sisi, hebu kumbuka. Mungu anaambia wana wa Israeli kuwa nyinyi ni taifa dogo. Nimewachagua nyinyi, lakini kama mtalitii neno langu na kukaa katika mapenzi yangu, basi mtakuwa kwangu tunu. Lakini naombea hivi, dunia pia ni mali yangu. Dunia ni ya kwake na mataifa mengine. Hata sisi tuliokoka tusijichukulie kama sisi ni bora kuliko wale kule nje, kuliko wale makahaba kule nje. Maana Mungu amesazia, amejisazia masalio pale nje. Sisi ndani ya kanisa, je, tunafanya uzinzi atufanye uzinzi? Je, tunalogana tulogani? Je, ndani ya kanisa, je, mabaya atufanyi?
Machero akae katikati ya watu kanisani? Anakaa. Hawapigi watu mishani na kanisani? Anapiga. Sema acha mara moja kwa jina la Yesu. Je, wakaka hamji kutazama kushoto na kulia makanisani? Wengine wanakuja kuambukiza watu mpaka na magonjwa makanisani. Mbaya sana. Mbaya sana. Dado naumwa wewe, njoo uombewe. Uwe mwanzi uombewe upone. Hujapona bado. Hujapona bado zipi yako. Itulii wewe. Washinde kwa jina la Yesu. Nasema hivi. Wewe unayeanza kutazama hawa kaka kushoto na kulia, je, huko salama wewe? Tangaza msimamo kwanza, ufanyiwe maombi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ah, umejua mchungaji, nimeona maono na mchungaji naye mchungaji. Mungu anapokuonyesha maono na mchungaji lazima muonyeshe maono. Hello. Ukija na maono yako anakuambia kaa kini kwanza, tulia. Nakwambia acha za kuacha wewe. Tunarudi kwenye drawing board, tunaanza fresh, tunaenda kwa Bwana. Bwana nimemleta kwako kwanza, nasema na maono. Hataki kutuangamiza huku kanisani. Mwote katika Bwana sema ambao sio salama ni kanisani. Uchafu unaofanyika. Kama wana wa Israeli, wao walikuwa na agano na Mungu la ndoa. Je, sisi hatuna agano na Mungu la ndoa? Je, dhambi sio kufanya uzinzi? Uzinzi. Je, kutokana sio uzinzi? Uzinzi. Je, kufanya mabaya sio uzinzi? Uzinzi. Sasa tatizo, wewe unafanya uzinzi, lakini wewe ni bibi harusi wa bwana harusi. Adhabu yako kubwa ama ndogo? Kubwa. Ni bora wale ambao hawajaokoka kule wao. Nasema hivyo takatifu wa Bwana. Umejua unaposema habari za Israeli, unaposoma agano la kale, ilete kwenye agano jipya. Ndio maana Israeli, unaposema Israeli, sema kanisa. So Waisraeli walipokuwa wanakwenda kwenye vitabia vingine, walikuwa katika ndoa na Mungu. Sisi kanisa la Bwana tunao taifa, tuna ndoa na Yesu Kristo. Nasema hivyo takatifu wa Bwana. Kama uwezi ukatambua maisha waliishi Waisraeli, ilikuwa ni kivuli cha maisha tunayotakiwa tuishi sisi watu wa kanisa la Bwana. Lakini watu wengi sana, hebu nione mtu anasema kabisa mimi na agano na Yesu, nione kama unajua kabisa una agano na Yesu. Wewe kumbe wengine tujui tuna agano na Yesu, na hii agano ni agano inayokuunganisha. Sasa agano hilo lilifanywaje? Mungu, umeona, amechagua wana wa Israeli akisema hivyo. Lakini je, unaweza kusema mchungaji, sisi tumechaguliwa wapi? Na so, nimesoma agano la kale, hiyo ni Kutoka 19 kuanzia mstari wa 4 mpaka 8. Sasa hebu fungua kwanza ili uone wewe nafasi yako iko wapi. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili, alafu anzia mstari wa 6 uone ya kuwa sasa sio Israeli, ingawa bado kuna watu ambao wamebeba bendera za Israeli wanazinua juu, wanasifia Israeli, wakati Israeli ilishaacha kuwa tunu. Mataifa ndiyo tunu. Waraka kwanza sura ya pili mstari wa 6 mpaka wa 9. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama anaweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hatatayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini. Heshima hii ni kwa nani? Wanaoamini. Nani? Sema mimi. Wewe unaamini? Amen. Unaaminije? Imeandikwa kuwa mtu akiamini moyoni ya kuwa Mungu Baba alimfufua Yesu Kristo kutoka mautini, na akakiri kwa kinywa chake ya kuwa Yesu ni Bwana, amefanya nini? Amekuwa mwana wa ufalme, ameokoka. Wote waliopokea Kristo Yesu wamefanyika kuwa ni wana wa nani? Wana wa Mungu, jinsi ilivyoandikwa kwenye ile sura ya ngapi?
Yohana sura ngapi? Tatu. Sura ya kwanza wewe. Mstari wa 12. Hebu twende. Bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa limekuwa jiwe kuu la pembeni. Tena jiwe la kukwaza mguu na mwamba kuangusha. Unaona sasa? Jiwe waliyekataa ni jiwe gani? Jiwe waliyekataa waashi imekuja kuwa ni jimbe la pembeni, ni Yesu Kristo waliyemkataa. Amekuwaje kwazo? Amekuwa ni kwazo kwa sababu yeye ni neno na kupitia neno inapita hukumu. Ehe. Kwa maana ujikwaza kwa neno lile wasiliamini, na waliwekwa kusudi wapate hayo. Waliwekwa kusudi wafanye nini? Wapate hayo. Hebu twende. Bali ninyi ni mzao mteule kwa... Hebu sikia sasa. Sema mimi ni mzao mteule. Mimi ni mzao mteule. Nani? Mimi. Nani? Mimi. Nani? Mimi. Watakatifu wa Bwana, hili ni jambo ambalo inatakiwa mtu mmoja asimame pale kwenye mji wa Yerusalemu awahubirie Waisraeli. Nena. Nani yuko tayari kusimama pale Yerusalemu na kuhubiri? Watakupiga kwa mawe wale. Watata wale. Watakupiga kwa mawe wale. Hawataki ukaa ukweli wale. Lakini Mungu ameinua kizazi kingine kitakachosimamia ukweli duniani. Ndio maana anasema hivi. Mwisraeli amini kama mtu mwingine Mungu anaweza kusema naye. Lakini Mungu alishawaacha. Ehe. Takatifu watu wa milki ya Mungu mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita. Mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa. Sisi ambao tulikuwa hata tuna mahusiano na Mungu, hatukuwa taifa. Ehe. Mliokuwa wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaagiza, mniyashike. Umeona sasa? Aha. Kutangaza fadhili za Bwana ni kutangaza injili ya kweli. Malizia hapo. Wapenzi na wasini kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Bila shaka, tamaa za mwili zipinganazo na roho. Nani hao? Wapendwa ndio sisi. Sisi ni wapendwa katika Kristo. Lakini umeona sasa, ina maana hilo ni agano ambayo sisi bila shaka ilifanywa. Lakini sasa mtu mwingine atakuuliza kwa je? Mbona hiyo kwenye kitabu cha nini? Ipo kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro. Mwambie kwanza, Petro alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Alikuwa ni ile nguzo ambayo juu yake ilitakiwa ijengwe nini? Ijengwe kanisa. Ina maana kanisa la kwanza lilijengwa wapi? Siku ya Pentecostal. Walipojazwa Roho Mtakatifu, Petro akainuka, akawaambia wale watu wakuwa watu hawa bado hawajalewa, maana ni asubuhi saa 3, na hatimaye akaanza kufundisha akisema kuwa haya ndiyo mambo yaliyotabiriwa na nabii Yoeli ya kuwa nyakati za mwisho Bwana ataimimina roho yake. Lakini kumbuka, baada ya pale maneno yale akawachoma moyo, wakamuuliza tufanye nini. Akasema, akawaambia tubuni mkabatizwe ili muokoke. Pale pale watu 3,000 kanisa lilianzia pale pale. Ina maana katika maneno yale aliyefundisha, katika neno la Bwana, ina maana kanisa likajengwa pale. Ndio maana nasema hivyo, takatifu wa Bwana. Biblia lazima tujue, lakini kwa msaada wa nani? Msaada wa Mungu. Sasa nisikilize makini. Mungu hatimaye analianzisha taifa hilo. Ukitaka agano hilo sasa, limefungwa wapi la kale? Unapata kwenye Kutoka 24 mstari wa 3 mpaka wa 8. Na walipoivunja
kwenye ile Kutoka 32 walipomwabudu ndama, Musa alimuomba Bwana, na katika ile Kutoka 34 mstari wa 2 kuendelea, Mungu anafanya anaimarisha agano hilo tena. Lakini taifa hilo likaenda kule Kanani, na likakaa Kanani sasa, likaanza sasa kumuacha Mungu, kumuacha Mungu. Lakini hatimaye Mungu akainua waamuzi. Hii ni kwenye kitabu cha Waamuzi. Lakini baada ya waamuzi, Mungu akainua amuzi wa mwisho, naye alikuwa ni Samuel. Lakini pia alikuwa ni nabii, na kumbuka alikuwa pia ni kuhani. Lakini kumbuka baada ya pale, Mungu akaanza kuleta sasa sehemu ya wafalme. Umeona sasa, Mungu akaanza kuleta utawala wa wafalme. Lakini hawa wafalme, Mungu alitawala kupitia wao, wafalme wao. Ndio maana kabla ya wakati wa Bwana wa kuwachagulia wafalme, wakatamani mapema wawe na mfalme, na Bwana akawachagulia, akawachagulia Sauli, ambayo hakukaa vizuri katika mapenzi ya Bwana, na hatimaye Bwana akamkataa. Na Bwana alipomchagua Daudi, Daudi pamoja na alitenda mabaya, lakini moyo wake ulibaki ukielekea kwa Bwana, hakumtumikia miungu mingine. Lakini Daudi alipomaliza vizuri, akamwachia mwanae, mwanae akaanza vizuri, lakini akamalizia vibaya. Sasa nikwambie kilichotokea ni nini. Suleimani alipata mafanikio makubwa kwa sababu ya msingi aliyeweka baba yake. Lakini msingi wa baba yake ulikuwa umejengwa katika neno la Mungu. Hii inafanya mshirika aanze kujua ya kuwa anaweka msingi gani kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya watoto wake. Msingi tunayeweka sasa hivi inaweza ikafanya kama Yesu akichelewa, watoto wetu wasiwe na shida. Wewe ulikuwa na matatizo kwa sababu babu yako alikuwaga mganga yule, alikuwaga mchawi yule, alikuwa hajui habari za Yesu. Lakini pata picha, kile kizazi kinachokufuata baada ya wewe kutengeneza ukoo wa Yesu Kristo katika familia yako, nini, hawatakuwa tena na urithi wa mizimu, urithi wa mabaya, watarithi mema uliyetenda. Sasa Suleimani, mafanikio yale aliyepata yakamfanya Suleimani afanye nini? Aanze kubweteka. Unaposoma Kumbukumbu la Torati 17 kuanzia mstari wa 14 mpaka 20, unaona agano la Mungu la wafalme waishi maisha gani. Mfalme alitakiwa asome Torati. Mfalme alitakiwa asifanye nini? Asiwe na wake wengi, wasije wakamgeuza moyo. Lakini Suleimani akafanya hivyo. Unaposoma kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 11, unamwona Mungu anamkataa sasa Suleimani, anamwambia kuwa ntararua ufalme wako, lakini kwa sababu ya Daudi baba yako, sitafanya wakati wako, lakini baada yako. Tunaona kwenye sura ya 12 Wafalme wa Kwanza ya kuwa ufalme ule baada ya kifo ya Suleimani inagawanyika, inatengeneza mataifa mawili. Na ukianza katika hiyo sura ya 12, unaona ya kuwa tayari pana ufalme wa mpaka tukafika sura ya 14 kitabu cha Wafalme wa Pili, tukiwa upande wa kaskazini, tukiwa katika mfalme wa 14 ambayo tulimuona ni Zekaria, na mfalme wa 10 tukimuona ya kuwa alikuwa ni Uzia ama Amazia, lakini akiwa katika taifa la kusini. Sasa watakatifu wa Bwana, yote hayo nimejaribu kupitia ili uone ya kuwa ni mfano kwako. Nani sio mfano tu, ni maonyo kwako, na uwezi ukakaa katika mapenzi ya Mungu pasipo kutafuta kujua misingi yako ikooje. Misingi inayetesa maisha yako na familia yako ni yale aliyefanywa mabaya na baba zako. Lakini sisi ambao tu wana wa Mungu kwa kumpokea Kristo,
Yesu, inatakiwa tutazame kila wakati maisha ya taifa la Israeli, jinsi walipoishi, jinsi walipomkwaza Mungu na Mungu akawaacha. Tusipoangalia sisi ambao tumechaguliwa sasa kuwa kama tunu ama taifa la kimakwani, bila shaka tutapotea. Na ninasema hivi, tunapoendelea na habari za ufalme wa kaskazini na kusini, na wiki tutaona ufalme wa kaskazini ikipelekwa tumani Babeli, bila shaka hii ikupe picha ya kuwa niliwahi kufundisha hapa kitabu cha Mathayo sura 18 ya kuwa habari za msamaha, na jinsi Yesu alitoa mfano wa ufalme wa Mungu akisema ya kuwa mtu asiyemsamehe mwenzake, anayemchukua mwenzake na kumweka kwenye gereza ya kutomsamehe, gereza ya kutomtembelea, gereza ya kutompigia simu, gereza ya kutomsaidia, gereza ya kutocheka naye, huyo mtu anapelekwa kwenye utumwa. Utumwa gani? Anapelekwa kwenye utumwa wa mikono ya watesaji. Ndio maana watu wengi sana tu katika mikono ya watesaji, jinsi Bwana alipopeleka taifa la kaskazini na kusini utumwani. Nisikie amina kubwa. Mimi nataka niombe, je, haupo utumwani? Nataka niombe, Mungu ananipeleka niombe na watu ambao wako katika utumwa. Utumwa gani? Ni kweli tangu ulipookoka unajua neno la Mungu, lakini bado yapo yale unayokuwa ukitenda yasiyempendeza Mungu. Lakini hayo ndio aliyefanya kivuli chetu ambao ni Israeli ikagawanyika na kutengeneza falme mbili, lakini hatimaye Mungu akawavumilia wakaendelea kutenda mabaya, lakini hatimaye Mungu alipeleka katika utumwa, yani na wengine hawakurejea. Mimi nataka leo mbele za Bwana, ni utumwa wa aina gani uliopo? Yawezekana utumwa kutokula vitu vya ngano, yawezekana utumwa kutopata usingizi, yawezekana kuna mtu mwingine hapa amenyamaza tu, lakini hata vitu vigumu hali. Mwingine hapa ali vitu vya sukari. Mwingine hapa ali vitu vya sukari. Mwingine hapa anakohoa tu kila wakati usiku. Mwingine apate usingizi. Mwingine vichomi. Hebu tafakari ninapotaka kuomba. Je, umepelekwa kwenye utumwa gani mwatatu? Je, umepelekwa kwenye utumwa gani? Je, upo kwenye utumwa gani? Utumwa kupata fedha na kupotea? Utumwa wateja kutokuja kwenye biashara? Utumwa kutokuonekana? Utumwa mipango yako kutokutimia? Utumwa wa watu kutokuona? Utumwa kile unachokisema watu wanakichukia? Mimi nataka tafakari. Mungu amenipeleka hapo ya kuwa leo niombe na watu wa Mungu. Tumetenda mabaya, tumejikuta tunaanguka kwenye dhambi, tunafanya uzinzi. Kuna uzinzi wa kiroho na wa kimwili. Kuna mwingine anafanya uzinzi na pesa. Anafanyaje uzinzi na pesa? Anapenda fedha kuliko Mungu. Anapenda fedha kuliko Yesu. Ukishapenda fedha kuliko Yesu, basi yeye ndio kashakawa mume wako. Wakati sisi ni mabibi harusi wa nani? Wa Yesu Kristo. So kuna watu ambao wao ni wazinzi wa kiroho. Kuna watu ambao ni wazinzi wa kimwili. Kuna watu ambao wanatenda mabaya. Nasema hivi watakatifu wa Bwana, Mungu avumilii dhambi. Mungu aweze kuvumilia dhambi. Nione mtu ambayo anasema ya kuwa Bwana, leo lazima nitoe kwenye utumwa niliyewekwa kwa jina la Yesu. Amen. Nani mwenye swali kabla sijaomba? Mimi nataka niombe. Watakatifu wa Bwana, Biblia ni kila kitu. Ukitaka kujua kwa nini, tusome vitabu vya Agano la Kale. Mtu aliyeokoka asiyesoma vitabu vya Agano la Kale na kuvielewa hawezi kuelewa wokovu. Nasema hivi watakatifu wa Bwana, nimefundisha ama Bwana amefundisha kupitia mimi Agano la Kale, kivuli ambao ni taifa la Israeli, lakini nimeunganisha kwako wewe na mimi.
mimi nataka niombe kwa sababu walipomkataa Bwana, Bwana aliwahukumu. Walipomkataa Bwana, Bwana aliwapeleka utumwani. Mimi najua wapo wengi sana wapo kwenye utumwa. Wako kwenye utumwa hapa. Tako toka kwenye utumwa wengi. Na ukitoka hapa nenda ukasamee mwenzako. Kitoka hapa katoe watu kwenye magereza. Toka hapa toa watu kwenye magereza uliyowaeka. Ukitoka hapa ishi maisha matakatifu. Mwanadada tulia. Tulia. Kadri unavokaa muda mrefu pasipo kufanya mchezo ndipo unapokuwa wa thamani. Nasema tena, kadri unavotulia katika Bwana, ewe kaka ama ewe dada, unakuwa wa thamani. Na mimi nasema hivi, ukiweka haya Bwana naye fundisha katika matumizi, uweze kubaki jinsi ulivyo. Lakini pia ukiweza kubwaga damu yake. Eh. Maana sisi wote tuliongolewa dhambi zetu. Eh. Sasa nauliza kitu kimoja kwamba inakuaje tena tunakuwa bado tupo kwenye vifungo wakati damu ya Yesu na mwili wake ilipoteswa tuambiwe tulikombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mimi nasema hivi watakatifu wa Bwana. Asikudanganye mtu kama mtu aliyeokoka eti vifungo vyake vimetoka. Asikudanganye mtu ya kuwa mtoto aliyezaliwa ya kuwa hana vitabia vya ukoo wake. Mtoto anaweza kazaliwa hajajua kuongea, lakini copyright ya babu anakuwa na vurugu vibaya mna atakitaka kunyonya. Jinsi babu alivyokuaga vuruga anapotaka chakula. Lakini hajajua kuongea. Sio nasema hivi. Wengi wamezaliwa mara ya pili lakini utu wa kale hawajaizika ipo costa. Sio mimi nasema hivi. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili yetu. Bila shaka Yesu ni njia. Lakini lazima mtu aingie kwenye njia, apite njia. Uweze kusema kuwa Bwana mimi Bwana ndapita njia yote alafu nifike Iringa. Wewe pita njia ya kwenda Lindi uone kama utafika Iringa. Umetoka hapo na kwenda Lindi utakwenda kweli kweli uweze kufika Iringa. Mpaka upite njia sahihi. Ndio maana akasema yeye ndio njia. Lakini yeye ni njia namna gani? Yesu ni neno la Mungu. Lazima usome neno la Mungu ili neno la Mungu likuweke katika njia ya kuweza kumfikia Mungu. Usidhani ya kuwa damu ya Yesu ilimwagwa alafu basi imetosha. Hiyo amna kitu kama hicho. Ndio maana Yesu mwenyewe anasema ya kuwa mkikaa ndani na neno langu likifanya nini? Hapo ndio muombe lolote nanyi mtapewa. So Costa, nilikuwa naamini jambo hilo kama unavyoamini. Maana niliaminishwa. Niliwahi kuamini ya kuwa mtu mwenye matatizo nikimuongoza sala ya toba moja kwa moja hata mambo ya mababu, mizimu na mambo mengine yote aifanye nini? Yanakwisha. So Mungu amenifundisha sana kwa mifano. Kuna jamaa moja ambaye alikuwa anapata wakati mgumu sana na matatizo sana. Mimi nikamfuata nikaenda nikamuombea. Kipindi hicho nilikuwa nafanya uinjilisti kweli kweli, nilikuwa natoka nyumbani saa 11. Saa 11 mapema. Lakini
mchana kutwa na kuyanga mji huu naombea watu. Nilimwambia yule bwana, alafu nikamwambia bwana wewe sasa njoo kanisani. Nitakuongoza sala ya toba alafu yote yaliyokuwa na kukabili yatakwisha. Nikamuongoza sala ya toba mpaka jamaa huyo kaanza kuwa ni mchungaji. Yaani nilipokuwa na yeye kaanza kuwa sasa ni mchungaji. Anabwengwa mabwengo vibwengo. Baada ya muda sio mrefu ule ugonjwa niliyemwombeaga ikaondoka, ikarudi kwa nguvu kubwa sana. Nguvu kubwa sana. Jambo hili lilichanganya. Nikasema si mimi huyu mtu simile. Nilishamwombea na nikamfungua, alafu nikamuongoza la toba kaokoka, maana Yesu amemwaga damu mara moja. Nilifunga siku 40 nikiomba habari kujua kinachomsibu huyo bwana. Nililetewa picha ya ajabu sana. Niletewa picha kwa huyo bwana aliua. So shida yangu ilikuwa nitamfikiaje nimwambie uliua. Nilishamwambia bwana, of course alikuwa hajaniambia jambo hilo, lakini nilishamwambia kwa bwana ukiokoka, yani ukipokea Yesu ina maana kila kitu gone. Nikajitia nguvu siku moja nikakaa naye faragani. Nikamwambia tatizo hili linakusumbua, lakini nilipokuwa naomba Mungu amenionyesha kuwa kuna kitu nilichokifanya, kuna damu ambayo inalia kwa juu yako, kuna mtu aliyeua. Akatoka pale pale. Nikaona kama machozi yanaanza kutoka. Nikamwambia kuna nini? Akasema bwana, nabidi nikwambie ukweli. Akaanza kuniambia story ndefu, akaniambia bwana, nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni moja na nikaamua pia nipeleke mke wangu huko. Nikapeleka mke wangu, mimi ndio nilikuwa kiongozi pale. So jamaa mmoja akaajiriwa, alikuwa anatoka Tanga. Jamaa huyo bwana akaanza kuwa na mahusiano na mke wangu. Hatimaye jamaa huyo alifanya vya kufanya, nikafukuzwa kazi mke wangu kwa baba. Kaniambia nilitoka, nikatoka kwenye mji huu nikaenda kukaa Zanzibar kama miaka miwili. Niliporudi yule mtu aliyenileta kwako ananiambia mmoja kati ya washirika wangu ambao ndiye aliyeniunganisha na yeye, huyo rafiki yako, huyo ndiye niunganisha na wewe, aliniambia bwana ya kuwa tuzetu mahali. Tulikuwa bado tujamjua bwana. Tulipoenda kwa huyo mganga, haya ni maneno aliyeniambia. Huyu mtu aka kesho akuwa na hela. Huyu bwana aliyemleta kwangu, huyu bwana ndiye aliyempa hela wakaenda nayo kwa huyo mganga. Watakatifu wa bwana, huyu bwana aliniambia kuwa walikuwa na ofisi zao maeneo kuelekea Bunju kule. Lakini ndani ya siku mbili, siku ya tatu, watu wakawa wanampigia simu anamwambia kwa bwana unatisha bwana. Kumbe ile bwana alipokuwa anaendesha pikipiki anaelekea kazini asubuhi maeneo ya Mbuyuni kule kuelekea Tegeta, alibutuliwa na gari hapo kwa hapo kwisha. Lakini kumbuka ya kuwa baada ya hapo mke wake yule walikuwa wameachana, yule mke wake naye alifukuzwa kazi, lakini yule mke wake alitupa mzigo wa kuzunguka zunguka kutokuolewa. Lakini yeye cha ajabu karudishwa pale, alafu karudishwa kwenye nafasi yake. So zenyu za mkato ulipataga ujauzito kwa bahati mbaya. Sio kwa bahati mbaya, ulitoa. Ulitoa, hakuna cha bahati mbaya hapo. Ulijua vizuri tu ukatoa. Ukaniut. Uliua au kuua? Ulimwaga damu au kumwaga damu? Alafu uliogopa kumwambia mchungaji wako. Mbaya. Mbaya. So, wa mama mpo. Wa dada tupo. Hata we kaka yawezekana na wewe ulitoa, ulichangia hela mtu akatoa ujauzito. So, kama ulishaitendea kazi, si mbaya. Kama ukilitendea kazi na kuepo chini ya msalaba kuanzia kesho, unaweza pop in. Unaweza kaja tele.
kama pishi la pilao chini ya msalaba ili tutende kazi. Kama ulikuwa hujaambia mtu ama unadhani ilikuwa haijatendewa kazi inavyotakiwa, watakatifu wa Bwana nataka tuende mahali. Huwezi kwenda mahali na mizigo hiyo iliyokuwa nayo. Wengine uliomba vibaya mtu akafa. Si unajua jinsi unapojua kuomba, jinsi unaposikia kwa Bwana mimi na waua watu vibaya kwenye maombi. Watakatifu wa Bwana tusiombe kinyume na mtu. Mnayeomba na kuchinja watu na kuwaua watu, wangapi wamekufa? Nyinyi ni watumishi wa shetani wa Mungu. Mnajazo falme gani? Huyu mchawi uliyemuua anaenda wapi nikuulize? Akienda motoni, je, wewe ni mtumishi wa motoni, wewe ni mtumishi wa Mungu? Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. So wengi ni watumishi wa motoni ama kuzimu. Ndio maana if you pray against anybody, you are against Jesus Christ. Yesu alisema mwana wa Adamu amekuja kufanya nini? Kuangamiza, bali alikuja kukomboa, alikuja kuokoa. Nani anasema mchungaji nimekupata? Mimi nikiona mkono wako juu hivi nitajua umenipata. Swali la mwisho, last question, last but not least. Mpe kifasa sauti pale kama inawezekana. Maswali hayo nitaweka nayo na ninavyoomba Mungu ataniongoza kwenye maombi. Nataka niombe. Lakini najua kuna mtu mmoja yuko kwenye utumwa. Yawezekana utumwa huo ujui. Kuna wakati mwingine hakuna aliye kuloga, wakati mwingine umekwenda kinyume na Mungu. So kinachopata ni nini? Alikuwa akienda kinyume na alikuwa anapeleka katika utumwa. So utumwa uliopo, je, ujui kama saa nyingine ni Mungu ameruhusu? Tunataka leo tutoke. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Neno la Mungu linasema usimwache mchawi aishi. Na wewe mchungaji umesema usiombe kinyume na mtu mwingine. Tunaomba utusaidie. Je, huyo mchawi, neno la Mungu linasema usimwache mchawi aishi, je, anatakiwa kufanyaje? Haleluya. Watu wa Mungu wanaangamia kwa kufanya nini? Namshukuru Mungu dada kwa swali uliouliza, kwa sababu wewe bado ni mgeni. Leo ndio siku yako ya kwanza kufika hapa. Bila shaka nisikilize dadake. Biblia ni kitabu kimoja kikubwa yenye vitabu 66. Naongelea Biblia ya Waprotestant, sio Biblia ya madhehebu mengine. Unaona? Biblia hii tunayotumia sisi ina vitabu 66. Imegawanywa mara ngapi? Agano gani? Agano jipya na agano la kale. Agano la kale, je, nimetoka kufundisha hapa ilihusu watu gani? Bila shaka wewe ni mwana wa Israeli. Ukoje mwana wa Israeli? Hebu nieleze jinsi wewe ni mwana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ina maagano mawili. Agano la kale ilikuwa ni ya wana wa Israeli. Agano letu ni agano jipya. Yesu akasema hivi. Hebu mtu mmoja nisomee haraka Mathayo 28:19 ili nimweke dadake sawa. Naona uwanga wa chawi. Laura, naona uwanga wa chawi. Na wewe huo unaua wachawi kwenye maombi? Huo unawaua wachawi kwenye maombi? Huo unawasamehe? Ehe, somo uliyepata. Mathayo 28:18, 19. Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya. Mathayo ngapi? 28:19. Unaweza kutamka hata kichwani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi,
Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tuwafundishe yapi ya kushika? Yapi ya kushika? Ehe, na kuwafundisha kuyashika yote. Je, Yesu alisemaje juu ya maadui? Hebu fungua Mathayo 5:42 ili uone ya kuwa wewe haukufundishwa tofauti kati ya gano la kale na gano jipya. Unaishi gano la kale. Tunajifunza gano la kale lakini tunatakiwa kuishi gano jipya. Ehe. Soma. Ehe, endelea. Nimesikia kwamba imenenwa. Imenenwaje? Umpende jirani yako. Ehe. Na umchukie adui yako. Hebu nikuulize. Yesu alikuwa anawaambia walisikie maneno. Kunenwa ina maana wao walikuwa na katu wanasikia ikisomwa Torati. So Torati ilikuwa inasema kuwa umchukie adui wako na umpende jirani yako. Lakini Yesu ametuambia pale mwanzo kuwa yale aliyetuagiza ndio tuwafundishe watu, si ndio? Sasa hapo anatuagiza nimeendelea. Na mimi nasema lakini mimi wapendeni adui zenu. Waombeni wanaowaudhi. Ili mpate kuwa wana wa baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema. Huonyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Nani anaongea huyo? Yesu. Kumbe Yesu nampinga agano la kale, kumbe Yesu nampinga Mungu. Nasema hivi nisikilize. Hayo ndiyo maagizo ya Yesu tunatakiwa kufanya. Mimi nakufundisha gano la kale kama mfano na misingi na picha kama nilivyokuwa narudia sana. So kinachofanyika kwa sasa hivi natakiwa tupende maadui zetu. Mchawi ni adui wako na kumuombea mema naye kuudhi mchawi huyo. Maana kumbuka ya kuwa agano la kale hakuruhusiwa mwanamke mchawi kuishi katika taifa la Israeli. Maana mbegu njema ilitakiwa itoke pale katika Israeli. Lakini kumbuka baada ya mbegu njema kutoka ambao ni Yesu Kristo, Yesu hakukaa katika tena wa eti kama ilivyo andiko ya kuwa wa Israeli hawakutakiwa kuchangamana na watu wengine. Yesu akasema sasa watoke, enendeni mkawafanye. Umeona sasa? So tunahitaji kuishi agano jipya na agano la kale. Mimi nataka ukipata nafasi ni somo pana sana kwa nikuonyeshe tofauti kati ya agano la kale na agano jipya. Lakini nilipokuwa nafundisha nimeonyesha agano la kale ile ambayo ni kwenye Kutoka 24 mstari wa 3 mpaka 8 na agano letu ambayo ni kama maneno yale lakini kwenye waraka wa Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 9. Lakini sasa agano letu jipya ilifanywa na Yesu ambayo hebu sasa nisomee kwenye Luka 22 mstari wa 20 ili tu niwe sasa nimeweka msingi kwako. Soma tu kwa sauti kwa jina la Yesu. Luka 22 mstari wa 20 uone agano letu sasa. Alafu nikuonyeshe ya kuwa kivuli chake ilikuwa nini. Soma kwa jina la Yesu. Luka 22 mstari wa 20. Kikombe nacho hivyo hivyo baada ya kula akasema kikombe hiki ni agano. Tayari Yesu sasa wako katika mlo wa mwisho. Hilo ndio hitimisho ya agano jipya. Hiyo ndio inafungwa na hiyo agano ilifungwa juu ya gorofa ambayo ilikuwa ni kivuli chake kilikuwa ni agano la Mungu na Israeli katika mlima Sinai juu ya mlima ambayo ni Kutoka sura ya 24 utaona kabisa ya kuwa baada ya kujenga madhabahu chini pale ya mlimani walipanda juu ya mlima wakala na kunywa mbele za Bwana wale watu waliochaguliwa ambao waliochaguliwa wale 70 tayari ilikuwa ni kivuli cha wanafunzi wa Yesu 11 ama 12 aliyekaa nao gorofani katika agano hili ambao ni agano jipya. So hebu malizia hapo. Agano jipya nasema kikombe nacho hivi
hivyo hivyo baada ya kula akasema kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Kikombe hicho ilikuwa ni agano jipya katika damu yake ambayo ingemwagika kesho yake saa 9 kwa ajili yao. Lakini Waisraeli wale agano lao, hebu sasa soma kutoka 24 sura ya mstari wa 3 mpaka 8 alafu nikamalizie na hapo ili uone kivuli chake ambao unafundisha kivuli na mambo ya uhalisia. 24 kwa mstari wa 3. Je, kuna damu na ni damu ya nini? Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja akasema, maneno yote aliyonena Bwana tutayatenda. Basi Musa akaandika maneno yote ya Bwana. Akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya milima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Akapeleka vijana na wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe. Musa akatoa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu. Kisha akakitoa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu akasema, haya yote yalinenwa na Musa kuyatenda, nasi tutatii. Musa akaitoa ile damu akainyunyiza watu akasema, akasemaje? Akasema, hii ndiyo damu ya agano. Pigia Bwana kwanza makofi makubwa. Pigia tu Bwana makofi makubwa. Kila kitu kwenye agano la kale lazima uunganishe na agano jipya. Agano jipya unaweka kwenye matumizi, agano la kale ni maonyo na mafundisho. Kwa kweli malizia hapo tu kipengele hicho. Alifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Basi hiyo ndio kivuli. So kumbuka, ile ilikuwa ni agano inayojitegemea, na hii hapo tu ni agano jipya. Ndio maana watu wengi wanaishi agano la kale, lakini natakiwa wajifunze kama kivuli na picha. Lakini agano jipya, Yesu, ukiomba kinyume na mtu umekwenda kinyume na Yesu, wewe ni mpinga Yesu. Lakini hii ni kwa sababu hujawahi kufundishwa tofauti kati ya agano la kale na agano jipya. Lakini hebu chukua nafasi yako, take your time, chukua nafasi yako uanze kurudi kwenye drawing board. Go back to the drawing board and start afresh. There is something which is not right somewhere. Kuna kitu hakipo sawa mahali. Kuna kitu shetani amepiga nao chenga neno la Mungu. Kuna kitu hakipo sawa. Ndio maana unaona kundi hili limeamua kupekua Biblia kuanzia mwanzo. Na mimi nasema utaona maombi. Hebu nikuulize. Mimi kama sasa ninakufundisha kuwa imeandikwa msamehe mwenzako mara 7 sabini. Alafu nianze kusema sasa fungeni vibogwe sasa, mkitaja na majina tuanze kuomba. Hatujaribu ile msamaha tuliyofanya. Tunataka kwenda mbinguni, tunataka kwenda motoni. Basi tutakwenda mbinguni, fanya kama Mungu anavyosema. Makofi makubwa kwa ajili ya Bwana. So kundi linataka kwenda mbinguni, nione nani anataka kwenda mbinguni. Nione mtu ambaye watakatifu wa Bwana. Dada, watu hawa wote wananipinga. Hii ni huduma mpya. It is a new ministry with a new revelation. This is totally something new. It is when we are just starting to put something in black and white, but it is something which is very new. Tunachoandika ni kitu ambacho ni mwanzo kabisa. Hakuna mtu ambaye naye. Nimesikiliza wahubiri wote duniani, hakuna anayesema usimue mchawi. Lakini nasema hivi, shetani kunasema amepiga chenga neno la Mungu. Ndio maana natakiwa turudi kwenye drawing board. Haya ni mambo mapya ambayo tunataka tunaanza kuandika sisi. Nasema hivi, watakatifu wa Bwana, hawa watu wote walinipinga. Hebu nione mtu anasema, mchungaji, kweli nilikupinga ulipoanza kufundisha mambo haya? Nione watu wote wanayesema nilikupinga. Kuna watu walikuwa wanajifungia ndani wanaomba. Mke wangu alitaka kunipiga siku moja. Nakumbuka ilikuwa ni saa 6 usiku. Tulikuwa tunaomba pamoja. Baada ya hapo ndipo tulipoacha kuomba pamoja. Ili hata kuomba pamoja na mtu yote. Aliniambia kuwa mimi nisimue mchawi, nisipige mchawi.
aligeuka macho yake kama mekundu, nikaogopa nikasema hapa siuawe. Akakuomba sikuomba, niliingia kitandani kuomba. Sasa mimi nikawa mpole kweli kweli. Kumbe yeye alipobaki, sijui kesho yake akawa sasa anaomba, anasubiri kwanza mimi nifanye nini, nilale ndio sasa awapige teke vizuri wachawi. So sijui umeme ulikuwa umekatika, sijui kabeba msumaa. Sasa yeye anahangaika na kupiga mchawi, kumbe kanga imeshashika moto inawaka. Baadaye hata maombi ya kuomba tena alipozima, aliingia kalala kabisa, na nadhani alipata jibu. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. So usipinge ukweli kidogo teketee, kwa sababu ya upishi. Nilipigwa nyumbani kwangu, mezani tunapokula chakula cha jioni, nilikuwa napingwa mpaka wanaongea live. Yaani ndugu yangu, mdogo wangu, mke wangu na watu wengine wanasema kabisa, mimi si mwache mchawi. Halafu wanacheka. Nikasema Mungu nisaidie. Nisaidie mjakazi wako Mungu, maana hapa kama ndani tunapingwa. Nikaja kanisani hapa, watu wanaambia mchungaji atufieke. Wakienda usiku kucha, mtu akija kesho mchungaji macho anataka kupasuka. Mchungaji niombee. Nikimwangalia naambiwa kwa huyu usiku kucha alikuwa na uana na wachawi. Kauawa yeye. So ngumu kweli kweli. Ngumu kweli kweli. Mama Boto alikuwa na rungu kabisa. Bonge la rungu la mpingu. Huyu mama alikuwa na rungu la mpingu. Yaani usiku sijui alikuwa anavaa mbukta, sijui alikuwa anafunga kanga, alafu sasa alikuwa anavaa mbukta. Kwanza sasa naanza sasa kuruka kwa Kimasai, maana rungu alikuwa mpimba alinunua sijui wapi kule akitoka sijui mkoani. Chalinze. So usiku kucha rungu alileta hapa kanisani, ilikuwa nzito. Mimi ni mwanaume lakini nikishika na mkono mmoja nzito. Anasema mama huyu anashika na mikono miwili alafu anabutua usiku kucha mpaka saa 9. Nikamwambia mama, kinachokuua ni nini? Hakuna mchawi anayekuua. Ni rungu hii, maana umeshakula ugali wako wa dagaa, inaisha usiku kucha. Lakini mama huyu yuko vizuri tangu aache kufyeka fyeka na kupiga piga. Amekaa amekuwa sweet 18. Amekuwa mdogo kiasi kwamba huwezi kujua kama ni ana miaka zaidi ya 60. Haleluya. Lakini haikuwa nyepesi. Hakuna sehemu niliwahi kuwa chuoni. Nikiwa nasoma degree nilikuwa chuoni, chuo cha Biblia. Tulikuwa tunasoma mpaka na wengine maaskofu, kipindi hicho mimi nilikuwa bado sijawa askofu. Nilitaka kupigwa. Kwa bahati nzuri nilikuwa ni kiongozi wao tu, lakini nilitaka kupigwa. Naomba ongea, najua wengine wananifuatilia ninapofundisha. Nitaka kupiga, akasema bwana tusiwe mchawi. Walikuwa wakali, wakataka kunipiga wote kule chuoni, lakini walishindwa kwa sababu mimi nilikuwa ni kiongozi wao. Lakini haikumaliza miezi mitatu, wote walikuja kuomba msamaha kwangu. Na mimi nasema hivi kwa sasa hivi, hata Dar es Salaam hapa wengi wafiki wachawi, lakini bado wanahitaji warudi kwenye Biblia, waanze upya, maana kuna mambo ambayo wamefundishwa sio, ambayo bado inawaweka kwenye dilema, inawaweka kwenye njia panda. Yaani mimi yote aliyekuwa anachukuliwa na kwa kwenye madani, mimi nimeyafuta. Na kuna hata baadhi ya vitabu mimi nilichoma. Nimeanza upya kumtafuta Kristo. Na kweli watakatifu wa Bwana, kuna nguvu ndani ya msamaha na kuishi maisha matakatifu. Kuna nguvu ndani ya kuomba mema. Mimi mchawi nitamwombea Mungu amuokoe, aache uchawi na mama. Na nani ambaye kusikia nikiomba hivyo? Je, yaliyekuwa na kusiba hayajatoka? Pigia Bwana makofi makubwa. Nitaishia hapo kwa sababu ya muda. Labda kama mgeni mjaribika, kama na swali lingine, lakini tutafutane mapema. Mpe yule dada mgeni pia. Mpe yule mgeni naye pia. Nashukuru Mungu yule alikuwa ni mtumishi. Yeye alikuwa ni mtumishi. Mpe kipaza sauti. Amena. Kwa habari ya Bwana Yesu anayesema kuwasamehe wanaotukosea,
kwenye Luka 9:29 anasema wale wasiotaka ni watawale waleteni muachinje mbele yangu. Sasa hapo alikuwa anamaanisha nini? Wale walisiotaka ni watawale. Hebu soma kuanzia mwanzo uone alikuwa anaongea na watu gani, alafu pate general concept. Anaposema hivyo, mbona anamwambia Petro ya kuwa Bwana? Petro amechukua upanga, ameondoka na sikio la mtu, anamwambiaje? Rudisha upanga wako. Maana wewe kwa upanga atakufa kwa upanga. Ha, Yesu alikuwa na maana gani ya kuwa waletwe wachinjwe? So soma kuanzia mstari wa kwanza upate kitu kinachoitwa. Usisome mstari mmoja. Soma sura hiyo, rudia, alafu angalia upate kuona utangulizi, mwili na hitimisho. Alafu jue, je, alikuwa anaongea mfano ama alikuwa anaongea neno gani? Alikuwa anaongea neno ikiwa katika ulimwengu wa kiroho wa kawaida. So hiyo itakupa nafasi ya kupata general concept, maana neno la Mungu wala haijikanyagi hata mara moja. Lakini kumwona shida ni unaposoma mstari mmoja. Ndio maana Biblia unahitaji kusoma. Unahitaji kusoma Biblia kwa mapana. Na usichukue sehemu moja. Ni sawa sana, nasikia watu wakisema hivi. Enyi wa Galatia, nani aliyefanya nini? Lakini usipoanza kwenye mstari wa kwanza katika hiyo sura ya Wagalatia, unapotea. So watu wengi ni wanaposema anachukua mstari mmoja. Umeona? Dada huyu yuko sahihi, lakini usipojua ya kuwa Israeli, agano la kale lilikuwa ni ya Israeli, na sisi tuna muunganiko nayo. Sisi tuna muunganiko nayo kupitia Yesu Kristo. Maana wote waliopokea Kristo Yesu, fanyika kwa wana Mungu, wamefanyika kuwa ni wa ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Lakini kupitia kwa Yesu tunapata baraka za Ibrahim. Lakini Yesu mwenyewe alipinga agano la kale bila shaka. Nasema hivyo takatifu kwa Bwana. Huu ni wakati wa kujua Biblia. Huu ni wakati. Mimi nimewahi kukutana na watu wengi wanayepinga, wengi wakubwa. Lakini huwa wakija wananyoka kama mstari. So tulia tu, mtumishi wa Bwana utanyoka. Lakini ukitaka kunichokoza zaidi, njoo ukiwa na muda ili tuanze kupekua na wewe Biblia. Mimi ukinigeuza mimi nitarudi huko huko. Amina. Niko tayari unibadilishe nirudi hapo hapo nilikotoka. I am willing. Mimi niko tayari. Lakini kama hoja zitakaa vizuri kwako, mimi ya kwangu nitafanya na nafanya na mazoezi. Naomba kwa wewe pia ukishamaliza kuengwa na vibwengo kwangu, na mimi nikishamaliza na mimi naweka kichwani mwako. Halafu baada ya hapo tunaona inakuwaje. Ehe, basi naomba tuinuke juu sasa niombe. Ninataka niombe watakatifu Bwana. Yesu ameshatenda katika maisha yetu, maana neno hilo limepita, na bila shaka neno hilo limepita, imepita sana kuhusu maisha yetu. Wewe kivuli chako kilikuwa ni taifa la Israeli. Wewe ndio kitu halisi. Kinachofanyika sasa ni nini? Ni najua tumekuwa tukitenda dhambi. Najua hatujampendeza Mungu. Mimi nataka niombe ili utoke kwenye utumwa. Nitaomba kwa ufupi kabisa. Lakini bado kuna jambo ambayo imekuwa ikitesa maisha yako. Najua kuna jambo moja ambayo hujajua kabisa ya kuwa suluhisho yake imeshindikana, kwa sababu hukujua ya kuwa umekwenda kule, kwa sababu yapo mambo ambayo umekosa naye kuwa ukitenda hapa na pale. Mungu anakuonya, unaonywa, unaonywa, wakati mwingine unakwazika, wakati mwingine unarudia, unarudia. Lakini kumbuka, bila shaka katika ulimwengu wa kiroho, kumbuka wale waliishi agano la kale ilikuwa ni mambo ya ulimwengu wa kawaida, si ndio? Sisi ni ulimwengu wa ki? Dhambi zetu zinajaa katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Inapojaa hukumu inakuwepo. So, wapo watu ambao wako katika mikono ya watesaji kama utumwa wao. Nani anasema mchungaji, nataka nitoke katika utumwa wangu kuanzia sasa hivi? Sema baba. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Neno lako. Neno lako. Limeingia ndani yangu. Limeingia ndani yangu.
neno lako ni wewe mwenyewe. Baba kama ulivyofundisha ya kuwa taifa la Israeli ilikuwa ni kivuli chetu, Yehova mweza wa yote, wao walikuwa ni ulimwengu wa kawaida, sisi ni ulimwengu wa kiroho. Dhambi zao zilifikia hukumu yake, na hata walipoendelea kutenda dhambi Baba ulipitisha hukumu yako kwa kuwapeleka Baba utumwani. Taifa la kaskazini ulimpeleka utumwani Ashuru, taifa la Yuda uliwapeleka utumwani Babeli. Baba sisi tumechukua nafasi yao, maana sisi ambayo hatukuwa taifa sasa tumekuwa taifa. Sisi tumekuwa ni uzao mteule, sisi tumekuwa ni taifa la kimakwani, ili tutangaze fadhili za Bwana. Baba walikukataa wewe, ukatuchagua sisi, ukatufanya kuwa taifa. Na Baba mweza wa yote, hata sisi dhambi zetu inafikia hukumu yake katika ulimwengu wa kiroho. Inawezekana dhambi nilizotenda imenipeleka utumwani, ninalala sipati usingizi mzuri, naingiwa na hofu ya kutisha, afya yangu imekuwa ni mgogoro, mambo yangu hayaendi sawa. Jehova mweza wa yote, leo niko tayari nikurudie wewe ili nitoe katika utumwa ya magonjwa, utumwa ya laana, utumwa ya mabaya, utumwa mabaya, kwa mamlaka jina la Yesu. Baba, naomba unisamehe dhambi za nafsini, dhambi za rohoni, maana Baba wa rehema, wewe ni upendo, wewe ni msamaha. Baba mweza wa yote, katika neno lako mabaya yote yanayetesa maisha yangu Baba ni utumwani katika maisha yangu. Jehova mweza wa yote, natoka utumwani leo baada ya neno lako kukaa katika maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mikataba yote ya mabaya yote yaliyenitia hatiani na kunipeleka utumwani, kila ninachokifanya sipati matokeo mazuri, napata fedha, sioni fedha yenyewe. Baba mweza wa yote, katika jina lako leo, Baba wa rehema, iwe ni mwanzo mpya katika maisha yangu, katika maisha yangu, na vifungo vyote vilivyotesa maisha yangu kwa muda mrefu, leo vitoke, leo vitoke, na iwe ni mwanzo mpya katika maisha yangu. Baba mweza wa yote, umesema tunyamaze kimya na utapigana vita kwa ajili yetu. Ninaponyamaza kimya Baba, nitoke kwenye utumwa wa kila aina, mabaya yote yatoke kwangu Baba, nikiumbika tena upya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu. Hebu nyamaza sasa, nyamaza sasa. Nasema hivi, kama neno la Mungu limepita, Mungu ni neno na neno ni Mungu, na kupitia neno bila shaka kila kitu kinatoka. Tumeumbwa kupitia neno, maana hapo mwanzo palikuwepo neno, nao neno alikuwa kwa Mungu, nao neno alikuwa ni Mungu, na katika neno vyote vilifanyika. Wewe umefanyika katika neno,
na kama ni neno la Mungu limepita na neno la Mungu limekuunganisha na agano la kale, wewe ukiwa ni wa kupata baraka za Ibrahimu kupitia Yesu Kristo, ina maana yote aliyeagiza Bwana Yesu inatakiwa yafanye kwenye maisha yako. Lakini kivuli chako ni taifa la Israeli. Wana wa Israeli walipotenda mabaya, basi mabaya yalifikia hukumu, mabaya yaliyekufikisha kwenye hukumu ya ulimwengu wa kiroho. Umepelekwa hospitalini, umetibiwa, umetumia dawa, lakini hujaona matokeo mazuri. Ni kwa sababu ni ulimwengu wa kiroho. Nami leo katika ulimwengu wa kiroho ninaamrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila pando iliyepandwa kwenye ulimwengu wa kiroho, kila kifungo uliyefungwa kwenye ulimwengu wa kiroho, kila utumwa uliyepelekwa kwenye ulimwengu wa kiroho, utumwa kutokupata oda, utumwa kutokupata wateja, utumwa kutokaa vizuri, utumwa alaana zote, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamrisha katika jina la Yesu, yatokoto na kama na mashando na makama, ya makama na mashando na rindo koto nekemo nama ya kama na manama baba endororo koto nekemo Jehova. Tazama watakatifu wako baba, baba wa rehema, kivuli chako kilikuwa kana ulikuwa ni Israeli, baba wa rehema, wao ni baba kamilifu na utimilifu, baba wa Israeli, baba wa rehema, leo ninabili baba na ulimwengu wa kiroho, baba wa rehema, maumivu yanayekaa kwenye ulimwengu wa kiroho, vifungo vinavyokaa katika ulimwengu wa kiroho, baba wa rehema, ninafungua nafsi yake, ninafungua roho yake, ninafungua mwili wake, ninafungua tima yake, ninafungua tuzo zake, ninamtoa kwenye kila utumwa, namtoa kwenye utumwa kutomtumikia Mungu, namtoa kwenye utumwa baba ya laana, namtoa kwenye utumwa baba kutopata usingizi mzuri, namtoa kwenye utumwa kula chakula baba pasipo kuwa na afya njema, namtoa kwenye utumwa ya kukataliwa, utumwa baba vifuniko vilivyomfunika, utumwa na vifungo vilivyomfunga, kwa mamlaka jina la Yesu nafungua vifungo vyote kwa jina la Yesu, nafungua pua zake kwa jina la Yesu, nafungua moyo wake kwa jina la Yesu, nafungua afya yake kwa jina la Yesu, nami nafunga roho zote chafu na toa ndani yake kwa jina la Yesu, navunja madhabahu zote na kafara zote, maana imeandikwa ameza mali naye Bwana ingiza mkono wake ndani ya tumbo lake, naye atatapishwa. Nami nalazimisha kila madhabahu sasa itapike hatua zako, madhabahu iliyeshika hatima yako iachie kwa jina la Yesu, madhabahu iliyeshikilia afya yako iachie kwa jina la Yesu, madhabahu iliyeshikilia familia yako iachie kwa jina la Yesu, madhabahu iliyeshikilia elimu yako iachie kwa jina la Yesu, madhabahu iliyeshikilia hatima yako iliye njema iachie kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa ninakurudisha kwenye asili ya uumbaji, ile siku ya sita Mungu aliposema tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu na sura yetu, naye akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kitu kiendacho juu ya nchi chenye uhai, na kila alichokiumba kilikuwa ni chema, baba namrudisha kwenye asili ya ukamilifu, nafuta dhambi zake zote kwa jina la Yesu, nafuta mabaya yote kwa jina la Yesu, nafuta mabaya yote kwa jina la Yesu, nafuta balaa zote kwa jina la Yesu. Na baba sasa ninawatoa katika ulimwengu wa kiroho na warudisha katika ulimwengu wa kawaida, baba muonekano wake baba katika ulimwengu wa kawaida, hatua zake katika ulimwengu wa kawaida, hatima yake katika ulimwengu wa kawaida, mafanikio yake katika ulimwengu wa kawaida, afya yake katika ulimwengu wa kawaida, na baba iwe ni mwanzo mpya katika maisha kila mmoja, na neno lako baba aliyejifunza leo imtamie, na baba iangaze baba wa rehema katika njia zake, imuokoe na mabaya yote, iangaze kwenye kazi yake na kwenye biashara yake na kwenye toa zake na kwenye njia zake na mabaya yote, kuanzia leo ninang'oa na baba roho zote chafu zilizozuia watu wako wasielewe neno lako, kuanzia leo iwe ni mwanzo mpya katika mtu atakayekuwa na nia ya kujifunza neno lako. Baba fanya watu wako wajue neno lako ili waende wakahubiri injili ya kweli, na kuanzia sasa baba natangaza ukombozi na uponyaji. Ninashukuru jina lako Jehova mweza wa yote, maana wewe ni mtakatifu, na katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen. Pigia Bwana makofi makubwa. Basi na kuomba kae katika uwepo wa Mungu. Kaa katika uwepo wa Mungu tunapofikia mwisho wa kipindi chetu.